Jawabu Studios. Mziki huu ni wa Masia. Mziki huu ni wa Masia. Ladha hii ni ya Kikristo. Ladha hii ni ya Kikristo. Anapenda gae akichezewa. Anapenda gae hizi sifa zake. Anapenda gae akichezewa. Anapenda gae hizi sifa zake. Twacheza hivi mana tujielewa. Twacheza hivi mana hatuogopi. Twacheza hivi mana tujielewa. Twacheza hivi mana hatuogopi. Kama mtu wa Mungu, ugonjwa wako utapona.
masia, ladha hii ya Kikristo, ladha hii ya Kikristo. Anapenda gae, akichezewa, anapenda gae, hizi sifa zake. Anapenda gae, akichezewa, anapenda gae, hizi sifa zake. Twacheza hivi mana tujielewa, twacheza hivi mana hatuogopi. Twacheza hivi mana tujielewa, twacheza hivi mana hatuogopi. Yesu, aruka ruka iwani, aruka kwa ajili ya Yesu. Hey.